الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وتكفر الإسلام تنادليا تكشف وتبيع زمتم صلى الله عليه وسلم زوبور حادث كوينك زوات كوين الدين يا الله في كل فكوندي حتى ما يهودي بيا. Leo watukufu wa Kiislamu tutazungumzia pointi mbili. Pointi ya kwanza tutaanza na kisa cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole wake hadi padri askofa mkuu wa Kiyahudi pamoja na elimu yake ya Kiyahudi pamoja na mshahara wake mzuri anapata kanisani kwa sababu ya dini ya upotofu ya Kiyahudi, akakubali kuacha yote hayo, pesa, akakubali kuacha mansib, sehemu tukufu na uongozi, akaingia dini ya Kiislamu kwa sababu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutachakachua baadhi ya watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamuru pia tuishi nao kwa utulivu na kwa upole. Tutachukua kama watu watano kwa darasa zetu zote hizi. Leo tunaweza tukatembea kwenye pointi ya kuhusu Mtume alituambia aje sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuishi na mwanamke na namna gani tunastahili kuwahudumia wake zetu majumbani kwetu. Kwa hiyo al-akhlaq ya ummat nabii al-akhlaq, tujihimize sana kwa Islam, tujihimize sana na tabia yenye umma wa Mtume aliyekuwa na tabia. Leo inachekesha sana, leo inashangaza sana, watu wanagombana mpaka wanapigana kwenye jambo kilisigia ni la maajabu. Watu wanakia na beef, watu wasimishani jambo ambalo kilisikia sababu ni la maajabu, bali hata familia, ndugu wana amana na wanarithisha hivyo watoto kwa sababu tu ya ukali na jambo lisilokuwa na hatari yoyote. Dhata yaumi jaa ilayhi yahudi ismuhu Zaid, siku moja Mtume alijiliwa sallallahu alaihi wasallam na Myahudi anaitwa Zaid. Yataqadahu daynan qabla maw'idihi wan nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi janazati ahad ashabi fa akhadha al yahudi bi majami'i qamisihi wa ridaihi wa nadhara ilayhi bi wajhin fadhin ghadiyas. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yuko zake kwenye jeneza, mmoja katika maswahaba zake amekufa, kaja Myahudi kamfine Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamshika kwenye kanzu yake, la ilaha illallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye jeneza na maswahaba zake, kaja Myahudi anaitwa Zaid, kamfine bila uoga mbele ya maswahaba, akamkogota kanzu yake, hata akamkogota na nguo ambayo alikuwa alivaa ya chini, kisha akamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam biwajhin fadhin ghalidh, kwa uso mkakamavu kabisa, kakodoa macho. Waqali, akamwambia Mtume, ala taqdi haqqi wallahi innakum lamuflun ya bani Abdul Muttalib tilka wallahi ghaziya. Akamwambia nipe haki yangu, nilipe dini yangu. Tena anakuja kumdai Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hata
ya wakati wa deni haujaenea. Walikubaliana labda baada ya mwezi nitakulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa anakopesha, anaenda kukopesha kwa Myahudi, nitakulipa labda baada ya mwezi. Myahudi anakuja kabla mwezi haujaenea, siku 15 takriban. Tena anamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukakamavu na maneno makali, ala taqdini haqi, nilipe haki yangu. Wallahi innakum lamutlun ya bani Abdulmutalib, hakika nyinyi ni wavunja ahadi. Kabila lenu hamna tabia ya kulipa deni. Tilka wallahi fazia. Kaifa yarda man lahu nafsun abiyya. Wallahi anamfezesha Mtume sasa mbele za watu. Hivi mtu mwenye ana roho ya uhuru, ya uwezo, nani anaweza kukubali madhila kama haya? Nani anaweza kukubali udhalili kama huyu? Nadhara ilayhi Umar wa aynahu tadurani fi wajhihi kal falak al mustadir يسول بسيف كثير الحدود اذا كل حد له جد حد. عمر alikuwa katika kikao hicho na katika jeneza hilo, akamtazama Myahudi kwa hasira kabisa, macho yake yakizunguka kana kwamba ni mwezi ambao umekamilika uko nazunguka. Yakul, akamwambia yule Myahudi, ya adu wallah, ataqulu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma asma wa taf'al ma ara walladhi ba'athahu bil haqq lawla ma uhadhiru min lawmihi la darabtu bi sayfi hadha ra'sak. Akamwambia adu wa Allah, wewe Umar, anambia yule jamaa, unamwambia mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam sio juu lake, haya niko nasikia, kisha unafanya kitendo ambacho ninakiona kwa macho yangu. Na hapo kwa yule aliyemtuma kwa haki, kama singeogopa atanilaumu, ningehamisha kichwa chako nikakiachanisha na mwili wako. Subhanallah. Amma Zaid, huma alamisha chumwa na upanga kabisa. Fayalahu Zaid, in khala'a qalbahu faraqa, in khala'a qalbahu faraqa wa tanadda jabinuhu araqa. Zaid akawa ameshatetemeka, anajua sasa hivi anakufa. Roho yake ikawa kana kwamba imetoka kwenye mwili. Tayari jasho zikamtoka kwa uoga wa kifo. Wajada al-maut qabla dawtihi wa atahu hatfuhu min fawqihi. Kana kwamba amepata, tayari ameshapata kifo kabla tajafu. Kuna wakati mtu unafikia kwenye tatizo unajihisi kama umekufa. Amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzuru ila Umar بسكون وتؤدة وتبسم ويقول كنا احوج الى غير هذا منك يا عمر. متوم صلى الله عليه وسلم يقول اسمع كده يعني ما توكيو موجه وغا وممتوكا وكيف موجه وغا وممجا وكيف جشو سينمتوكا مونجينه upanga umechomolewa hasira zimepanda kwa kitendo kile alichokiona jamaa ndio kufanya kwa mtume صلى الله عليه وسلم. Lakini mtume kwa utulivu kabisa, kama dereva wa ndege hana stress, anatazama tu kile kikao. Tasawwar watu wengine wanataka kupigana mbele yako. Wallahi kuna wakati wewe mwenyewe una panic na wewe hasira zinakupanda. Na sio ndio unataka kupigana. Wewe ni mwenye kuamua. Kwa hasira na wewe unataka kuingilia upigane. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama kwa utulivu. Asa watu wawili wapigane, ambao mmoja wao ni kipenzi chako. Tasawwar unamkuta mtu mke wako anapigana na mwanamke mwingine, au unamkuta mdogo wako anapigwa na mtu mwingine, au mtoto wako yuko anapigwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama kwa utulivu kabisa, na huku akitabasamu. Watu wanapigana, watu wanataka kupigana, wanafokeana, wanatukanana, mtume anatabasamu, anacheka, wayakuli, anasema kwa utulivu kabisa, kuna ahwaja ila ghairi hadha minka ya Umar. Ee Umar,
Wallahi, tukio letu hili tulikuwa tunahitaji kinyume na hivyo ulivyofanya. Umekuwa unahitaji nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anta amurani bihusni aladha wa ta'muruhu bihusni taqadi. Tunahitaji utaratibu, pole, muamrishe yeye aombe deni vizuri, anaomba deni vibaya, na mimi niamuru nilipe deni vizuri. Mwambie yeye aombe deni lake na pesa yake vizuri, muulize tatizo ni nini, mbona unasema neno makali? Atakwambia, kama akikwambia bado siku hazijaenea za kulipa deni, lakini mimi nimefulia, niko vibaya, mwambie sasa subiria, au kama unaona hizo siku hautaweza kuzisubiria, muombe kwa utaratibu na kwa upole. Kisha ukisikia kwamba amekubali hilo, nigeukie na mimi, unaambie Mtume, japokuwa ndio mwalimu wetu, japokuwa ndio shehe wetu, ungejitahidi kumlipa mtu deni lake. Ya subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anakubali nasaha kwa mmoja katika Uislamu, katika raia wake. Hivyo ndio kisilio watukufu wa Kiislamu. Unapomwona shekhe anakosea, simuache shekhe, mfuate kando. Tatizo tunawakosolea watu hadharani, soje kumkosolea mtu hapa kwenye jukwaa hili. Leo tumeharibika, nasikia maswali ambayo Waislamu wanauliza ni kwa sijawahi kuyasikia kabla. Kwa mashehe wetu wote tulikuwa sijasikia maswali yanaulizwa kama ya leo hivi sasa. Tatizo nini? Tatizo ni mashehe wanasemana vibaya. Wakishasemana vibaya, wanawaruhusu Waislamu na wenyewe kusema vibaya, inakuwa sasa ni vipondo vya aina mbili. Shehe anasimama katika hichi kiti kwa sababu ya kuwapiga wenzake vipondo, na Waislamu wanasema tutamkomesha, na sisi tunauliza maswali ya kumpiga kipondo. Swali linakujia shehe, wanakukusudia wewe kabisa, mpaka mwenyewe kwenye kiti cha mawaidha unahangaika, unatepeta, utajibuaje? Hili ni la kwangu, limenipata juu la gizani. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tunahitaji kunasihiana. Sisi mashehe pia ni binadamu. Kuna shehe katika ubinadamu wake ni mkali, anaweza akajikutana huyo ubinadamu ameuleta kwenye darasa, kwenye khutba, muoneni shekhe bana, umesema ukweli pale, huko ni haki, lakini umetoka nje ya uadilifu. Tunasihiana. Kuna shehe katika tabia yake ni mtu anapenda beef, ndio kisalivyozaliwa. Si tumesema kama kila watu wameumbiwa mambo, au sisi yote tumeumbiwa mambo mabaya, na yako yale mambo ya ukoo, pako yale mambo ya ukoo, yani umezaliwa ukoo wenu wenyewe. Tunajua ule ukoo unakuwa ni ukoo wa hasira. Sasa ule ukoo alimzaa shehe, atakuwa vile vile na hasira. Sasa akija kwenye mambo ya dini, zile hasira kuna wakati zinamuingia. Sasa kunahitajika kumuona tu, tunamnasia bwana shekhe, wewe unajitoa kwa jitihadi, lakini uko na hasira. Kuna shekhe anajitahidi mashaallah kuwafikishia watu da'wa, lakini kwenye ukoo wao wanapenda penda beef. Ukichunguza hata hasira zake ni mtu wa beef beef, tukitokea kitu kidogo ashamwekea mdogo wake beef, familia ishakopasha kwa beef. Akija kwenye dini itakuwa ni hivyo hivyo, atawekea mashehe wenzake beef. Sasa na sisi tunaenda tu nyuma nyuma, tuko nyuma ya shehe wetu, huyu ndio kidume. Ala ala ala, umeingia kwenye mambo usio ya chuo. Mtume anamwambia Umar radhiallahu anhu wa sallallahu ala nabiyina wa ta'muruhu bihusni taqadi, nifate Umar, nishike mkono, nikumbushe Mtume, wewe ndio mwalimu wetu, wewe ndio mtume wetu, lakini jitahidi wewe unalipa deni za watu vizuri. Idhhab ya Umar fa'atihi haqqa wazidhu 20 sa'a. Tusiendelee na mgogoro. Umar, mchukue, japokuwa wakati wa deni yake haijaenea, mchukue, nenda kwenye nyumba ya mali ya Uislamu, mpe deni lake na umzidishie mara mbili, mpe zaidi ya deni lake sana anahitaji. Jazaa marawata, Mtume akamwambia hiyo ya ziada ni malipo. Kwa nini umemtishia usalama? Mwenye deni lake amenikopesha mashaallah vizuri, nikajitahidi nikatumia zile pesa kwenye nyumbani kwangu, amenisaidia, kisha wewe unakuja kumtishia usalama. Siku nyingine nikaenda kumuomba deni hata ni nyima. Kwa mlipe pale ambapo ulipomtishia usalama. Leo mtu akikulipa, akikupa deni, ndio wakati wa bifu unaanza hapo. Ukimdai pesa yako anafika, anasema huna adabu. Falhilmu thawbun
وهو صاحب ذيله والعفو مهر وفي يديه لجام. والله الاسلام upole kana kwamba ilikuwa ni nguo ya mtume anavaa, tena yeye ndio ameishona kabisa. Upole kana kwamba ilikuwa ni farasi kipando cha mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio driver kabisa. Dhahaba Umar wa ataahu li 20 faqala Zaid ma hadhihi ziyada ya Umar qala ata'rifuni ya Umar. Umar kampeleka jamaa mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Umar yule jamaa hasikii, yule Zaid Yahudi. Mtume Umar radhiallahu anhu akamchukua yule Zaid akampeleka kwenye nyumba ya mahali ya Waislamu, akampa deni lake na akamzidishia. Yule Myahudi akamwambia, sikumpa hivi, mbona nizidishia? Kwani unanizidishia? Akamwambia, kwani unanijua wewe Umar? Unanijua mimi? Umar akamwambia, man ant wewe nani? Qala ana Zaid ibn Su'lah. Qala al-Hib, qala na'am. Akama mimi ni Zaid ibn Suhba au ibn Suhna. Umar radhiallahu anhu alikuwa anasikiaga jina, lakini alikuwa jamtu ni nani? Kuna wakati unasikiaga jina la fulani, Sheikh fulani, Sheikh fulani, Sheikh fulani, lakini huyo batiki wako kumuona. Sasa unaweza kumuona kama mimi ndo fulani, akitaja jina sema, ah, kumbe ni wewe nakusikiaga. Umar radhiallahu anhu jamaa akamwambia, mimi naitwa Zaid ibn Suhna. Sasa Umar alikuwa anasikia pale Madina pako Myahudi ambaye amegobea anaitwa hivyo hilo jina, lakini alikuwa hajajua sura yake. Akaambia, ha, wewe ndio yule Myahudi? Akasema, ndio. Qala fa mahamalaka an sana'ta ma sana'ta wa qulta ma qult. Akaambia, sasa kwa nini wewe ni mtu wa dini, ni mtu una heshima zako mjini, una wafuasi, ni mtu kiongozi, na huyu ni kiongozi mwenzako, kwa nini nadhiana hivi kwa ukakamavu, kwa ubabe? Kwa nini usingemchukua mkono mkaenda siri? Tena kwenye jeneza Waislamu wote wanashuhudia. Qala ya Umar. Sikia kile alivyomwambia Myahudi. Eh, Umar sikia sasa. Lam yakun min alamati an-nubuwa shay'un illa wa qad araftu fi wajhihi hina nadhartu ilayhi illa ithnatayn lam akhbirhuma. Anasema, nikwambie sasa ukweli Umar. Hakuna alama yoyote tumesoma kwenye Taurat ya kuhusu utume isipokuwa zote nishaziona kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisha mchunguza nikaona ana alama zote zote ambazo Taurat, yani alama za akhlaq, pako tabia zile mitume kwa tabia zao, zile tabia ambazo zimetajwa kwenye Taurat za kuhusu mtume kisa anavyokuaga nimeziona kwake, bali tabia ambazo Taurat imemsifia mtume wa mwisho nimekosha ziona kwa Muhammad, lakini mbili tu ndio nilikuwa sijaziona. Hal yasbiqu himmuhu jahla wa hal taziduhu shiddatu aljahli alayhi himma wa qad araftuhuma fa ushhiduka ya Umar anni raditu billahi rabban wa bil islam deena Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyyan. Tabia mbili ndio nilikuwa sijaziona. Tabia ya kwanza, je, busara yake inatangulia ujinga wake? Je, unapomzidishia ujinga anazidisha upole na busara? Hizi ni kwa sijaziona kwa Muhammad. Sasa nataka, ndio nimekuja hapa kumpa mtihani nizione. Maana yake huyu Myahudi amekuja kufanya kwa maksudi. Anakuja kufanya kwa maksudi hii hali. Anamdai Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfime na kumkogota kwa maksudi. Sasa anasema hivi, nimeziona hizo tabia. Gizi nilivyomzidishia ugomvi ndio na akanizidishia pesa. Na kushuhudisha ewe Umar. Na kushuhudisha ewe Umar. Kuanzia leo naridhia kwamba Allah ni Mola na Uislamu ndio dini na Muhammad huyu sallallahu alaihi wasallam ni nabii. Wa ushhiduka anna shatra mali sadaqa ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa taarifa yako mimi hizi pesa sizikosi aslan. Wapadilo na pesa shehe. Wapasta na pesa, hizi pesa sizikosi. Sasa nimeona mtume, sasa nimeona Muhammad kabla hajakuwa mtume anamuita Muhammad. Kabla hajakuwa Muislamu anamuita Muhammad. Sasa nimeona anahitaji deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apendi dunia. Alikuwa anatoa pesa zake zote anawapa Waislamu na wagawia wote wote zote. Kisha anabakia anakosa yeye pesa za kula, mpaka anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwaga wanampa
kwenye baitu mali muslimin wa, yani nyumba ya mali ya Uislamu, wanampa huduma ya mwaka mzima. Mathalan mwaka mzima akala mifuko mathalan mitatu ya ngano. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hakuna mchele. Haya mambo ya kusema hosi tu mchele tumotumo za Mtume, huyu ni uongo mtupu. Mtume hakuwahi kula ubwabu, alikuwa anakula ngano, hivyo ndio chakula chao. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaweza kumpa hiyo mifuko ya mwaka mzima. Sheikh, inaisha kwa miezi mitatu, sio ndio anakula. Ah, pakija mtu anampa, pakija mtu anampa, pakija mtu anampa. Dunia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kana kwamba ni vile vipopi vya watoto wanachezeshana. We baba, unaona watoto wako wawili wanapigania vipopi hivi, kwa nini unaweza kupigania kipopi? Baba anaona pigana, nipe kipopi changu. Utakuona kama baba akili zako siko miguuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anaona dunia hivyo. Sisi tunapigania mali, Mtume anaona kama zile mali kama vipopi watoto wanachezea. Yeye roho yake imekuwa imetoka katika dunia kabisa. Mtu akasema ah, yeye alitolewa nyongo, lakini sasa si peke yake, aliwafundisha hivyo maswahaba zake na Abu Bakr radhiallahu anhu. Na ameishi hivyo. Akatoa mali yake yote na Umar. Umar radhiallahu anhu anafungua kijiji cha Fursi na Ruma, cha Sham na Fursi na Iraq. Mali zinakuja afuaja Madina mpaka inafikia hatua maswahaba wanaingia Fursi. Wakati wa maswahaba hali ilikuwa ni nzito, walikuwa kula ile mikate unaipasua pam, inaruka jasho, inaruka vumbi. Lakini siku walifungua Fursi, maswahaba wanaingia kwenye ile ikulu ya Fursi, wanaona mkate wanasali kama ni mto, wanalalia wanambia huyu ni mkate huyu, hawajazoea kuona hiyo. Kwa hiyo analia machozi Umar baada ya kupata mali. Wanamwambia Umar, ni wakati wa furaha, unalia nini? Umar anasema naogopa isiwe Allah anataka kunipa kamba ndefu aniazibu. Hakujalia hili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume alikufa bado angaliki maswahaba na hali duni kabisa. Hakumridhia Abu Bakar kumpa hii dunia, na hawa ni bora kuliko mimi, kwa nini anipa mimi? Naogopa isiwi Allah anataka kunichukua au Allah anataka kunipa mtihani. Kwa hiyo kwa Kiislamu, maswahaba walipokuwa wakipata mali wanalia, wanasikitika, wanaogopa. Lakini sisi tunaitafuta mpaka tunakula na haramu. Jamaa anamwambia Umar, mimi sikosi pesa, ni Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, nilipomwona anahitaji pesa, familia yake iko vibaya, nikamkopesha kwa maksudi ili nimtengenezee hichi kituko. Na leo wallahi, mpaka mimi nimekaa na mtu anasema unaona huyu jamaa anakuja, anakuwa mkali, hana subira, ngoja tumpime. Wallahi ule jamaa kasimama tu ghafla na mpima, akaanza kufura, ukataka kupigana ngumi, iko na mpima tu, ngumi zikataka kuruka. Watu wanapigana kwenye vitu ambavyo, watu wanatukanana kwenye vitu ambavyo vinachekesha. Sasa sijui itakuwa ni njaa, sijui itakuwa ni sukari kukosekana, au ni isansi, Allahu alam. Anamwambia wa ushhiduka anna shatra mali sadaqa, kwa hiyo mimi sitaki hizo pesa zenu, naenda kuleta pesa yangu naiweka kwenye nyumba ya Waislamu hii, muwape umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Umar au ala ba'dihim, Umar akamwambia wewe hata ukiwa na pesa hauwezi kaeneza umma wa Muhammad wote, fa inna malaka la yasahum. Qala au ala ba'dihim, akasema basi naleta mali yangu, mtaweka hapo kwenye nyumba ya Waislamu, mtawapa baadhi ya Waislamu. Thumma ata rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa amana bihi wa saddaqa wa halu, kisha akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini na akaslimu na akamkubali wewe Mtume. Kana kwamba anambia Mtume hubuka malaka li hawf hubuka, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi sasa kukupenda kwangu wewe ndio bahati yangu kubwa. Subhanallah, tukufa kisha. Mtazameni kisi huyu jamaa alisilimu kwa sababu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuja kumjaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa ni sisi ambao tunawakaga sana, ingekuwa vipi Sheikh? Mtu angeingia katika Uislamu. Sasa tusiache tabia zetu, tusingoje eti tuwaslimishe watu kwa tabia zetu nzuri. La. Tusingoje hivyo. Sisi kuweza kuwaleta watu ambao walipinda kwenye sheria katika sunna kwa tabia kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaweza?
Chofu. Mtu anapenda majungu na vijembe mpaka tazamini watu wanapopanda gari, nakutana huko kwenye gari lako, mtu amesimamisha gari barabarani, mtu anawaka, huyu ni mlevi, mtu anawaka, wanaweza kutukanana. Muislamu na mlevi wanaweza kutukanana? Bwana, muite huyu jamaa kwenye dini ya Allah kwa tabia yako nzuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi hivyo kwa tabia yake nzuri. Sasa sisi tatizo si hata mtu basi wa kawaida, kwa sababu anaweza kusema ni mambo yenu mashehe, tumwe wa pole na nyinyi, wewe nyumbani kwako unaishi na mke wako aje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza vipi tuishi na wake zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mengi sana amehurumia dhafa nisa, amejua kama wanawake wana udhaifu. Awsa bihinna muraghiban atba'ahu wa atala hinan fil wasaya ikhtasar, akawahusia wasaba zake kuhusu wanawake. Na maneno, kuna wakati akawa anazungumza maneno marefu kuhusu kuwanasihi watu kuishi na wanawake zao vizuri, wake zao vizuri, na kuna wakati akawa anazungumza kwa kifupi. Khatama fi hajjati alwada 100,000 qailan, kwenye khutba ya hija. Unaona katika Uislamu pako khutba zinaenda zinazidiana wingi na ukubwa na nyakati. Pako darasa hizi kama hizi za kila siku, hizi darasa zinakuwa na watu wadogo, lakini pako darasa yani, maana yake darasa kama hizi ni za watu alujamaa mara nyingi. Pako darasa au khutba ya Ijumaa. Khutba ya Ijumaa ni kikao kikubwa ambacho katika sunna ile misikiti midogo midogo inafunga ule msikiti mkubwa mjini, watu wanakutania pale. Hii inafanya kwa wiki. Pako ile khutba ya Eid, zinakuwa Eid mbili kubwa kuliko zote, kwa sababu khutba ya Eid inakusanya watu wa kijiji chote. Khutba ya Jumaa inakusanya watu wa karibu na msikiti, yani kale ka city mathalan, kama hivi Buyenzi. Buyenzi khutba ya Jumaa iko sasa itukusanye sisi wote watu wa Buyenzi, tunaonana tunasalimiana, akiwa udhuru sawa mzee kaeleza msikiti mwingine. Eid sasa inatueneza na watu wa karibu, kama watu wa Buyenzi wanakuja kwenye sehemu moja, watu wa Buyenzi wanakuja katika sehemu moja. Ikiwa sasa ni khutba ya Hija, inawakusanya watu ulimwenguni kote, inakuwa ni khutba kubwa, inaomba kuwafikishia watu message nyeti. Mtume sallallahu alaihi wasallam badili ya kupanga kwenye khutba hiyo ya Hija kupanga mada nzito itakayowanufaisha Waislamu katika vijiji vyao, anapanga khutba kuhusu kuwahusia watu kuhusu wanawake. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kufa, ndio mwaka wake wa mwisho, lakini kwenye khutba yake wastausu binisai khaira, enyi waumini na kuhusieni kwa wake zenu kheri. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ungufu wake sehemu zingine akitunasiha akisema, man ahsana ila bunayatihi kunna lahu minan nari sitra, ukiona mabinti watoto wa kike ukawa unawafanyia uzuri, watakuwa ni sitara kwako siku ya kiyama kuingia motoni, tofauti na malezi ya vijana ya wanaume na wanawake. Wanaume wenyewe malezi yao sio magumu, wana uwezo wa kutoka wakajitafutia wakarudi, wana uwezo wa kupambana upande wao, hawana haya, anaweza kwenda kwa rafiki yake akala. Lakini mabinti wanakuwa na haya, mabinti wanahitaji wazazi sana, mabinti ni watu wanahitaji wanaume. Kwa hiyo mtu anataruhusiwa watoto wa kike akawahurumia, basi watakuwa ni stara kwa siku ya kiyama kuingia motoni. Washabbahahunna maratan bil asirat wa ukhra bil qawarir liyujib al umma inaya bihinna wa rifqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhurumia wanawake alikuwa anawafananisha na vitu ambavyo tukiviona sisi wenyewe tunastahili kuvihurumia. Alifikia hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafananisha wanawake kana kwamba anasema wanawake ni kama wafungwa, wanawake ni kama watu walikamatwa mateka, hawana uwezo. Anasema pia tena kwenye maneno yake yengine, wanawake ni kama kioo. Kioo ukikishika vibaya kinapasuka, na mwanamke unastahili kuishi naye kama kioo. Anasema tena kwenye maneno yake yengine akituelekeza tuko Islam, hii ni akhlaqi ya Mtume kwa wanawake,
ambazo sisi akhlaqi tumezikhalifu kwenye majumba yetu, yastaasiduna lilqaribi wa lilbaidi aranibu. Unakutana mtu ni simba kwa mke wake, lakini kwa mtu wa mbali ni sungura. Yaani unapoingia ndani kwako, roho au sura imevimba, sura ina hasira. Yaani unamuonesha mke wako, yaani kana kwamba hamna nafasi ya kuzungumza. Unamuonesha mke wako kwamba una hasira nyingi, hamzungumzaki na mke wako vizuri, hamkwaki mnacheka, hamkwaki mnatania. Ukimwita mke wako, we kilofa, pita hadithi. Siku moja nimsikia mtu anasema we kilofa, mtu anabasi mtoto sicho hapo hicho ikinani, anakusudia mke wake. Hivyo ndio sisi tunavyoishi na mke zetu. Lakini akienda kwa kadafu kake ka nje, hajakaoa, na kama hajakaoa tukaita kadafu, tunakaita yaivinza, anakaendea ka, yani ule wanawake wale vimada, wanawake vimada wale yaivinza wanakunukia, sio tu wausikie. Akienda na kuona cheka cheka kana kwamba hana akili nzuri, lakini kwa mke wake acheki. Na sivyo gisi mtume alivyotuelekeza sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema almar'atu khuliqat min dhala fa in dhahabta tuqimuhu kasarta wa kasruha talaquha. Mwanamke aliumbwa au mwanamke kana kwamba ni ubavu. Ukitaka kunyoosha ubavu vizuri utauvunja, na mwanamke kumvunja ni kumpa talaka. Kwa hiyo kuwa makini sana. Hiya dhila'un auja'u lasta tuqimuha ala inna taqwima dhulu'i kisaruha. Mwanamke ni mbavu iliyopinda, huwezi ukailinganisha hata hiyo aje, na kuilinganisha mbavu ni kuipasua. Walhilmu fi hadihi sallallahu alaihi wasallam, na upole katika uongofu wa mtume sallallahu alaihi wasallam zije wanawake. Anasema la yafu mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha akhar. Asithubutu mwaminifu, hali maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, asithubutu mwaminifu kumchukia mwaminifu wa kike. Yaani manake wewe mume usithubutu kumchukia mke wako, mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mpaka unataka kumpa talaka. Kwa nini? Kwa sababu kama kwa tabia fulani haikufurahishi, lakini kuna kuna zingine nzuri, zote sio mbaya. Ma daraba biyadihi imra'a, hakuwahi mtume sallallahu alaihi wasallam kumpiga mke wake kwa mkono wake, hakuwahi mkono wake mtume sallallahu alaihi wasallam haujawahi kumpiga mke wake. Ndio sasa katika ulimwengu wetu wa leo, mpaka mtu mmoja anamfahamisha huyu mwana dini mwenzenu, mshaudini alifanya nini, anampiga mke wake zaidi, anapiga na kachi. Baada ya kumpiga amemtepetesha, anafika anamtenga hapo karibu na kitanda, anahuka tu na kifuti anamwangukia, yani yake kama ni kachi vile. Subhanallah, mtume anamsifia sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumpiga kwa mkono wake mke wake. Wewe unapigana mangumi na makonongo mifuti, kichwa unampiga mke wako. Subhanallah, wa khairu nnasi indahu khairuhum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mbora wenu nyewe Islam. Ukitaka kumjua mbora wenu, nenda ukamuulize mke wake, mpaka mke wako akikuona kama uko sawa, akikusifu, huyo ndiyo mtu mwema. Maswahaba watukufu wa Islam au matabiin, watu wa zamani, wanasema tulikuwa tuchukui elimu kwa shehe yoyote mpaka tumuulize hali yake, mpaka tumjue. Anaenda kwa mke wake, bwana huyu anaishi na wewe vipi? Ah, huyu ni balaa, huko msikitini kwenu kuna wakadanganyeni. Masalafu hawarudi na kusikia mawaidha kwake, lakini mke wake kimsifu ndio anasikia mawaidha. Sasa sisi tunachukua tu hovyo, ndio maana tunahangaika. Walaysa min khiyari nasi fi hadihi man daraba imra'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anamshikilia mtu si bora akiwa ni mwenye kuwapiga wanawake. Yas'a fi hajati al-armala wa ta'khudhu bi yadihi al-ama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole wake na wepesi wake, mwanamke mjane hana mume alikuwa anatembea naye kwenye haja yake. Anambia mtume, mimi kwa kweli miongo amekufa, niko vibaya. Mtume anambia, twende porini tukatafute kuni, twende nikakusaidie kulima, twende nikakusaidie kuchumia. Huyu ni mtume wa Mungu, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo tuko na pesa, wako na pesa mashallah umejaliwa, kisha unamtai mwenye hana, unajua Mungu sana atampiga mkuki, kisha unamwanza wewe, ewe anipige hapo hata 10,000. Ah, shenia je, nipe 10,000 kwa vibali kuvibaya, kumbe una mapesa kwenye akaunti. Mimi nikasikiliza hapo hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ta'khudhu bi yadihi al-ahma,
kichakazi shekhe. Kwa leo kama mtumishi anamshika mkono mtume, anambia twende kanisaidie jambo langu. Wanaenda shekhe, amsaidie jambo lake. Afdalu dinarin indahu ma anfaqahu ar-rajulu ala ahlihi, pesa nzuri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile ambayo mtu umempa mke wako. Wewe huko kwenu kwako kwa mke wako na watoto zako, wewe unakula zako ubwabwa wa nazi, watoto wanapo ugali wa nyanki, au wanapo ugali na maharage. Mzee, mbona hao ndio kuseri kuapa vizuri? Ushakuwa mzee, ushachoka, unataka kufa, ushakula sana, ndio kuseri kule vitu kama maugali ugali, sio watoto wape wali tuzuri, kwa sababu wanahitaji kula vizuri. Lakini mzee akamwambia anaumwa diabetes, ndio maana kula wali. Sasa ni makosa kula diabetes, kula wali kwa diabetes. Yaani mambo ya maajabu shekhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu anahudumia familia yake vizuri, innahu arhamun nas bi ahlihi, alikuwa anahudumia watu wake sana. Wa khayruhum min ahlihi, na akahukumu akasema mbora wenu ni mbora kwa familia yake. Aasha ma'ahu ahluhu fi dhilali rahmatayn, wa kaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake na watoto wake wameishi kwenye huruma miwili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huruma wa kwanza ni ule ambao Allah ametaja kwenye Qur'ani, bil mu'minina raufur rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma kwa waumini. Na huruma wa pili Allah kamsifia, waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, kwenye ndoa yako inabidi uwe na mapenzi na huruma. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, watukufu wa Islam, tujitahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni kiigizo. Haya maneno tuyasome kwa kuyaigia. Hata kama maskini nyumbani kwako ulikuwa unaishi kwenye ubabe, kwenye ukorofi, badilika, rudi kwako, usikasirikie. Sasa shekha anasema hivi, ndio tabia yetu sisi, tatizo letu. Mtu akigusi kwenye mawaidha kitu ambacho kinakuhusu, badili awe kubadilika, unamwekea bifu. Ah, mwaidha gani? Unafikiri unamwekea bifu, hutaki kumsikiza, hutaki kusikiliza, unakuwa mtu au shekha anamchukiaga sana. Kwa nini? Kwa sababu alikugusia kwenye darasa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Haya mambo tunayasema tu kwa Islam, kwa sababu tuchukue kiigizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie na ujumbe wa mwanamke mmoja mtume. Huyu mwanamke ni si Mrundi. Ni mwanamke si Mrundi. Ni Mtanzania. Amenituma kaniambia hivi, huko Mnyamwezi shehe yetu, unaenda Burundi. Ujumbe wangu ni huyu. Kawaambiwa Nyamwezi hawajui kubembeleza wake zao. Hakuambiwa Nyamwiza. Wanarumoja tena kwa viwanya uwezi kabla mimi ndio wa kwao, nitaenda kwa nasihi watanisikia. Ningekuwa mtu wa Rumoja wa Buisa, hata jamaa kaka anatujua sisi, wange watanyangua msikiti. Lakini hivi ni kwa kwao, hawa hataweza kuninyanyua. Tutapambana msikitini na wenyewe, tunajuana, tumeishi pamoja. Kwa hiyo kanaambia hivyo, hawa juu kubembeleza. Nikakaa kimya, nikatizama, nikajifikiria, nikatizama, kasema hii ni kweli kweli kabisa. Na mbona kama ukibisha haraka haraka, weka tu ujichunguze wewe na mke wako. Ukiwa kama ngali mchumba, atakusudia wewe kama mchumba. Wanaume wapenzi kwenye masuala ya uchumba, wako sawa sawa. Wanajua kuzungumza, alhamdulillah. Wako na mistari mizuri mizuri, alhamdulillah. Waingie sasa kwenye ndoa, hapo ndo mziki mnene. Pagumu sana hapa. Kwa hiyo akawa ananiambia, waambie wajitahidi kubadilika. Anaambia sisi waume zetu wa Tanzania, mwanaume analia, anakuimbia. Nani sisi ambaye anamjua mke wake? Nani anamjua? Hakuna. Hasa muziki si haramu hapa, kwa muziki na mimi. Mwimbo wenyewe ni halali. Muziki ndio haramu. Muziki ni ipo kwa ala, lakini mwimbo unaweza kuwa unajua ta mwimbo katika mwimbo muziki ya kuhusu mwanamke, unaweza mwimbo mke wako. Usiwe kitu zile ngoma vidaga, la ule mwimbo usiende kusikia. Unaweza kuwa unasikiaga, unakoga, unasikia muziki. Hapa kwanza nyumbani hatungoja hata kusikia muziki. Hatungoja kusikiliza muziki. Hapo nyumbani ukipanda gari, nasema kama hivi, kama nimeshaga sijua. Bisi pako muziki. Lazima utasikia tu, utahifadhi. Ukisafiri unaenda sijui vile, ukienda sijui unaenda Uganda. Siku moja mimi nimeenda Uganda, kuanzia kutoka Burundi mpaka Uganda tu unasikia muziki. Niko uhifadhi ile muziki. Niko uhifadhi shida. Namwambia mmoja, si mseme jina, namwambia mtu mmoja katika familia, ishi na unajua muziki bwana. Nimesikia hata kama mimi niko Uganda. Nasoma Qur'an lakini msikii wapi? Sasa acha nifunge msafu wangu, nianze kusikia. Mimi umeniuzi sana. Kwa hiyo hili jambo la kupembeleza wake zetu liko nadir sana kwetu.
tujikosoe kwa Uislamu. Ibn Uthaymeen anasema kullama kunta ahsana li ahlik, kila unapokuwa mzuri kwa mke wako, fathiq annaka tadkhul masruran wa takhruj masrura, kuwa na uhakika kwamba jinsi utakavyoishi utaingia nyumbani kwako, utatoka nyumbani kwako kuna raha. Yaani ukitoka nyumbani kwako umeishi na mke wako vizuri, umezungumza vizuri, wallahi utakapotoka huko unapoenda kutafuta hiyo riziki, kwenda kufanya sababu, Allah atakurahisishia. Lakini unatoka ndani kwako usemeshane mke wako, mwezi mzima mnalala mzungua nne, huyu kichwa huku miguu huku, mwezi mzima mnaishi hivyo. Ijitokeze ahyana, lakini majority hali yako isiwe ni hivyo. Ibn Uthaymeen anasema amma al-insan idha asaa ila ahlihi fasayadkhulu mahzunan wa yakhruj mahzunan, ikiwa wewe na mke wako mnaishi vibaya, matusi na tukana, ujue ndio huzuni. Kama maisha yetu yamezorota, tunakosa baraka, kazi zimekwisha, kazi zinakosekana, riziki tunahangaika, ni kwa sababu ya hii dosari tunayo. Wayamshi fi suqi mahzunan, utaenda huko kazini kwako hautawafikishwa na Allah kwa sababu ya tatizo la wewe kuishi na mke wako vibaya. Fa kullama kunta ahsana fi ahlika fathiq annaka ahsan fi mujtamaika kullu, kuwa na uhakika kwamba jinsi unavyoishi na mke wako vizuri ndivyo jinsi utakavyoishi kwenye jamii yote vizuri. Kama kwenye jamii tunaishi vibaya kwa sababu ya hilo, watukufu wa Kiislamu, mmoja katika marafiki zangu amenielezea kituko na tokeo la alilola kwa macho yake baba yake na mama yake. Ni watu wa umumu, ni watu wa umumu kwetu. Sasa baba yake alikuwa ni mkubwa, alimuua, mama yake alikuwa ni mdogo mdogo, akawazaa hivyo. Sasa mwanamke mdogo bado angaliki na mapenzi mapenzi, anataka acheze na mume wake, angaliki hivyo. Lakini sasa mzee ashakuwa mtu mkubwa, ashazaa watoto. Sasa mzee anakuwa na ile heshima, akiingia ndani inabidi watoto wawe na watoto, wanaogopa kama mzee anaingia, wanaogopa. Hivyo ndio tunavyoishi sisi. Mkisikia mzee amesafiri, afadhala amesafiri, watoto wanakuwa na furaha, wanakuwa na uhuru pale ndani. Mzee akija, watoto wote wanakuwa na heshima. Mzee usishi hivyo, inabidi ukisafiri, watoto wanajua atakuja siku gani, tuna miss, tunamkumbuka. Hivi ndio kisema maisha ya Mtume. Sasa basi mzee alikaa kidogo nyumbani kwake barazani, na watoto wako pale, wako naona taarifa ya gari, watoto wamekaa sawa pale pembeni, kwa sababu hawezekani watoto waweke vitu vyao kwenye TV mbele ya mzee. Mzee anaweka vya kwake, lakini tabia nzuri, watoto wanataka ni desalimi, waweke desalimi nzuri nzuri, kwa sababu desalimi za Musa, Mtume Musa, Mtume Muhammad. Sasa unawalea watoto kwenye mazingira kama hayo, lakini yeye mzee anataka aweke sasa taarifa ya habari, taarifa ya habari kitoka, anataka aweke mechi, mpaka watoto wanajisizilia pale. Toa ni vitu vyao, akiingia ghafla kutoa ile, toa ni vitu vyao, afokea watoto, wanakimbia hata mtoto anaogopa, anatetemeka kimwana mzee. Mpaka mtoto mmoja mzee anamwambia nilete kiatu. Mtoto akasema mzee, bwana mbele nilete kiatu. Akakusudia kiatu kimoja au viatu viwili? Mzee ni mkorofi. Ni kisupu tu mletea kimoja, anambia wewe una akiwe. Wewe mimi mtu anaweza kavaa kiatu kimoja. Ni kisupu tu kuletea viwili, anambia wewe mtoto, wewe niambia nikuambia kiatu kimoja. Kijana akafika na kufichana, akafichana chini ya kitanda. Mzee akamkosa. Kwa hiyo ukali tunao mwingi. Huyo mzee amekaa kwenye kiti chake kwa na TV, watoto wako pembeni. Mke wake akamtizama mzee, kwa sababu angaliki mdogo, akasikia anataka acheze na mume wake. Akaja taratibu taratibu, mzee kwa makini sana taarifa ya habari, akaja akamlalia mzee kwenye mapaja. Hicho kitu kwa sisi janga, sio mbele ya watoto, janga likuu. Watoto wakatizama ile sinema pale, mzee akamtizama mke wake, akashtuka. Huyu mwanamke hivi kweli kuna kitu kizima kweli, uli mzima? Kisha mzee anatizama watoto, anaumia kweli, anawaribu watoto, huyu mwanamke hana akili huyu. Sasa nataka nimpe funzo, haturudiaga tena michezo kama hii utoto utoto. Sheikh, wallahi ni mkweli rafiki yangu, hautaamini kitu ambacho alimfanyia mke wake. Alikokota vikoto, akamtemea rundo la vikoho kwenye shavu. Mwanamke asikia maji maji, nini? Kuja ushike, baba fulani anatemea vikoho. Sasa wewe una adabu, una watoto wa mtoka hapo mbele yangu. Akaenda mke wake. Kwa hiyo tukufu Islam, tujitahidi kuishi wake zetu vizuri, tuwe wapole. Mtume alikuwa ni mpole, mashaallah. Kwenye uchumba ulikuwa unamwita majina yote mazuri mazuri, unamwita sweet, sukari, barafu, asali. Na ndio maana haya majina yanakuja kuleta matatizo kwenye ndoa, kwa sababu mtu akila sukari nyingi na barafu nyingi sana huwa kisukari, diabetes. Ndio maana ndoa zetu nyingi zinaumwa sukari na diabetes, ndio inaumwa sukari na diabetes. Lakini tukikuwa tunaita majina
yale ya afya, yale ya vitu vitu mboga mboga zile ambazo zinaongeza afya mtu mairingarenga kama tukubali na kiasi. Allahu subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, nastaghfiruka wa atubu ilaika. Maswali madogo. Sheikh, mimi